Yaani serikali imekaa tu mahali imeona tu, yani haiwezi kufanya kazi vizuri, imeamua tu itafuta tu yani ofisi iweke mahali, alafu watu wa upinzani wakae hapa. Ai, serikali kweli. Serikali huwezi fanya tu kazi peke yako. Hao, yani serikali hauna akili, tuseme tu kweli. Hauna akili ya kufanya kazi, unataka opposition ikamu turu. Ikuwe inakucheki, inakuwa watchdog yako, na media itafanya nini? Serikali wacha, unatufail. Paka watu wako wanatisikas vile hii ofisi, inafai raniwe at all, wachusu wano among the opposition guys, hakuwe the leading serikali. Hapana, huku umeshindwa kubalansi, njaa inakula watu. Hapa unasema opposition, sasa sulisha watu wenye wako na njaa kwanza, serikali bwana. Pana, hii tabia ya uhasola, change jina, usijiita hasola, unasikia serikali? Sinilete mchezo wewe, mimi ni mwananchi wako. Upsi, nimeongelea serikali vibaya.